Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika risala yetu ya leo, lipi linalokutia dhiki mpaka uso usiwe na tabasamu? Na lipi unalolifanya kwako ni huzuni usiwe na uso mkundufu? Ndiyo desturi ya maisha ya mwanadamu humbadilikia mabadiliko yako, lakini kwenye kubadilikiwa huandama makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usidhikike na huzuni kwa sababu ya matatizo, wala usifurahi pekee kwa sababu ya raha. Yote hayo humgeukia mwanadamu kuwa na tabasumi, kwa kuonyesha ridhaa ya kuridhika na kadhaa ya Mola wako kwa lenye kukufurahisha na kwa lenye kukusikitisha. Yote tuyatie ni akilini. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika miongoni wa wenye kuyasubiria hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.